number 4 as from 31 to number 7. 2 Kings chapter number 4 from 31 to number 7. Naka uelewe, uchumbe ni kwamba the power of supporting your prophet. The power of supporting your prophet. Because and for men, mfalme wa pili, mlango wa nne, kwanza mstari wa kwanza mpaka pale mlango haya ya saba. Nasema nini? Haya na mfungua ni Biblia. Mnafungua ni Biblia mnasoma kweli. Kama mngekuwa mnasoma mnafaa kufungua Biblia. Maana unataka kujua kila Biblia imeandikwa upande gani. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wanawake na wana wa manabii alimwambia Elisha akasema, mtumishi wako aliyekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, aliyekuwa anakuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, kuna kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta, ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukachake vyombo huko nje kwa jirani zako. Akasema, nenda ukachake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usichake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanao. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akaamini, akaaminia. Ikawa ilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Bwana asifiwe. Haleluya. Huo hapa ni mama ambao ni mama mjane, amepoteza mume wake, na mume wake alikuwa mtu ambaye anaitwa Giazi. So alipompoteza akamwendea mtumishi wake Mungu ambao jina lake ni Elisha. Na alipofika pale, maandiko yanasema ya kwamba akaenda akaanza kumlilia, mimi mchakazi wako, mtumishi wako basi alikufa. Bwana asifiwe. Hapo ni wakati ambapo anadaiwa deni, mpaka wanapanga kitu, wanakuja kuchukua watoto wake. Bwana asifiwe. Sasa wakati ambapo walipopanga wakicha, maandiko yanasema ya kwamba naye akakimbilia kwa mtumishi. Kisha mtumishi akamuuliza, uko na nini? Akamwambia, niko na kachupa tu kadogo ka mafuta. Basi yangu inasema kachupa kadogo ka mafuta. Bwana asifiwe. Mstari wa nne nasema, kisha akaenda wewe pamoja na wanao, mjifungie ndani ya nyumba, mujisa muute kuchaza mafuta. Kila chombo mnachochaza jiwekeni kando. Mstari wa pili, Elisha akamuuliza, sasa nikusaidiache? Niambie kile ulicho nacho nyumbani. Maana huyo mchana akamjibu, mimi mtumishi wako sina kitu chochote ila chupa ndogo ya mafuta. Anasikia. Hapo huyu mtu anaenda kwanza kwa Elisha. Anamwambia, niko na shida ambayo ni ya deni inanitumbua. Na Elisha akamuuliza, basi uko na nini wewe nyumbani mwako? Anasikia. Ni nini ambacho ulicho nacho? Akamwambia, niko na kachupa kadogo ka mafuta. Anamwambia, basi nenda utafute vyombo kwa ajili ya ile kazi Mungu ataifanya. Bwana asifiwe. So wakati ambapo unapokuwa katika hali mambo yamekuwa mazito, jibu lako linakuhitaji uende kwa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Na unapoenda pale usikize yule mchungaji atakapokuambia
maisha yako yakaweza kubadilika. Bwana asifiwe. Lakini kile ambacho kinachofanya Wakristo unakosa kubarikiwa, tunakaa cheasi. Kumbuka cheasi alikuwa anatembea na mafuta mengi sana, ambao ni mafuta Elisha mtumishi wa Mungu alikuwa amepepa. Maana Elisha maandiko yanasema alifanya miujiza kuliko Elia. Lakini licha kwamba cheasi alitembea naye, hakuweza kupata yale mafuta. Kwa hivyo anapokufa anakuwa maskini. Unaweza ukatembea na nabii aliye na mafuta makubwa, aliye na mafuta ambayo yako na uwezo, lakini ikakosa kuingia katika maisha yako. Kwa sababu ya nini? Watu wengi wanaogopa gharama. Ambia mwenzako kuogopa gharama. Kuogopa gharama. Bwana TV. Maana kiasi anatembea na mtu ambaye anaitwa Elisha. Na hiari huyo Elisha ametembea na Elia, amempatia anointing. Kumbuka alimwambia hivi, siku hii natamani unipe hii mafuta uliyo nayo. Elisha akamuuliza, Elia, itawezekanaje? Akamwambia basi natamani. Akamwambia iwapo utaniona ninapoondoka, umeomba kitu ngumu, lakini masaa utakaye niona nikiondoka, basi nitakuachia hayo mafuta. Ikabidi kwamba Elisha hafuatane na yeye Elia kila wakati. Popote Elia anaenda, naye Elisha yuko nyuma yake. Kumbuka mpaka wakati ambapo Elia anamwambia ya kwamba kuna mahali ambapo nimetumwa, weka hapa. Lakini Elisha anamwambia hapana, mimi sipaki, tunaenda na wewe. Bwana asifiwe. Je, wewe kwani wako unaambatana na yeye? Wakati anakwambia naenda mlimani, je, wewe unaenda na yeye ama unapaki nyuma? Wakati hapo anakwambia tunachenga madhabahu, je, wewe unaenda na yeye ama unapaki nyuma? Ingiza mwenzako muulize, unaenda na nabii wako ama unapaki peke yako? Bwana asifiwe. Kwa hivyo Elisha inampidi andamana na Elia mpaka wakati ambapo atakapoondoka. Wewe ni nani ambao mtu wa Mungu anatembea na wewe? Mkwani yako unatembea naye ama umemwacha? Bwana asifiwe. Katika njia zako unatembea na kwani wako? Kuna wengine ambao wanatoka hapa, wakitoka wamenisahau, hata siko kuanga yao tena. Haleluya. So Elisha anatembea na Elia, akamwambia bana paki hapa tena mara ya pili. Mimi naenda zangu. Akamwambia sikuachi. Popote utakapokuweko ninaenda na wewe. Na akamfuata akaenda na yeye mpaka Masai kafika. Maandiko inasema ya kwamba wakati naye Elia alikuwa na pachu. Bwana asifiwe. Amen. Elisha akamuona. Naye Elia akamwachia koti yake. Maana ilikuwa ina ya kanzu. Bwana asifiwe. Na alipomwachia, Elisha akafanya miujiza mikubwa. Lakini ukapatikana na muongo ambaye anaitwa cheazi. Elisha akakufa na mafuta yote. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, kuna umuhimu wa kujiunganisha na mtu ambaye Mungu amekuwekea mbele yako. Bwana asifiwe. Hauwezi ukaungana na hiyo mafuta pasipo kupenda gharama. Elisha ilimpidi apepe gharama. Mahali Elia anaenda ako pamoja na yeye, ndio ikabidi ile mafuta ikaingia juu yake, akafanya miujiza mikubwa. Lakini leo hii wewe, sijui kama unatembea kusapoti nabii wako, anakuambia tuende hapa, wewe unaenda ama unarudi nyuma? Uliza wewe mwenzako, muulize wewe unaenda kana yeye ama unabaki nyuma. Bwana asifiwe. Nimekuwa nikiuliza Mungu, mbona basi watu wako hawabadilishi maisha? Haleluya. Akaniuliza swali, je, wanaandamana na wewe? Unachowaambia wanafanya? Nikakumbuka kuna siku moja nilija sema hapa. Nani anakumbuka kile alichosema Mungu alimwambia kuhusu nabii wake? Alisema nini? Nani anakumbuka? Eh? Alishwe? Afalishwe? Anyoshwe? Umefanya? Uliza wewe mwenzako, wewe umefanya? Bwana asifiwe. Wewe unalala njaa? Si usalimi nyumba zako, muulize hiyo yule na kuuliza. Muulize wewe unalala njaa? Muulize nyumba yako au lipi? Bwana Yesu asifiwe. What make me kuwa mahali niko leo, mtu wa Mungu? Bwana asifiwe. Si wafiti, mimi nimezaliwa kwa ulevi katikati. Kwanza pombe ilikuwa inawekwa chini ya kitanda yangu, na kitanda yangu niliwaambia ni ile ya kufidia kujitengeneza mwenyewe. Nitaji fundi nilikuwa fundi mwenyewe. Na inaniangusha sasa usiku, naamka tena naanza kutengeneza. Bwana asifiwe. Lakini ilipotua siri
iko ndani ya watumishi wa Mungu. Nilitafuta kujiunganisha na wao sana. Bwana asifiwe. Ninapoona kuna mchungaji amekuja kanisani, mgeni ameitwa, na make sure ile soda atakaye kunywa kwa ile mess itakuwa yangu mimi binafsi. Hiyo sisi niko na kazi. Bwana asifiwe. Lakini kuna duka ninacho hii duka nikiera nitakopa nitapewa. Naenda hapo nakopa na ninaleta. Bwana asifiwe. Nakumbuka kuna mchungaji mmoja natamani nimpate, maana ni wa hii Mombasa, sisi pale Likoni alikuwa anatoka. Alipokuja Nairobi nikasema huyu hizi ziko atakuwa hapa, mimi ndio ndalipa nyumba yake siku moja. Bwana asifiwe. Na unajua nyumba inalipwa shilingi 4000 kwa siku. Siku moja hivi. 4000. Bwana asifiwe. Iko na breakfast na lunch haina saba. Amen. Nilipofanya hivyo asubuhi yake akakuja kiupili. Mwendo wa saa 4 ya mchana. Bwana asifiwe. Kaniambia Mungu ananiambia wewe katika Kenya hii Mungu ataannounce jina lako. Nikashindwa ataannounce aje. Bwana asifiwe. Kaniambia si Kenya peke yake. Ukiendelea kunyenyekea atakujulisha mataifa yote itajua kwamba huko. Nikashindwa huyo anasema nini? Kaniambia unaona hii Nairobi hii. Barabara hii ndio unaiona leo. Gari yako itapita hii barabara. Nikashindwa itapita na mimi mwenyewe hapa sina kazi na unga chai na vinaharibika. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini naona hiyo anga ikiachiliwa sasa. Leo hii ninahubiri injili. Bwana asifiwe. Ninapohubiri katika television ninakuta watu wananiwatch all over the world. Najua wao kumbe ile masaa imefika ya kutulikana. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa nahubiri jana katika television hiyo nilikuwa saa 3 ya usiku. Niliona jamaa mmoja ananifuata kutoka kunaitwa nini? America, mahali kunaitwa Florida. Alipokuwa ananifuata akaniambia kila ambacho unachosema nasikia kama ningekuwa karibu ingawa nifike hiyo kanisani. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Unapotembea ukafuatana na nabii wako mtu wa Mungu, uchiunganishe na ile mafuta. Wacha kuzoea mafuta, ambia mwenzako wacha kuzoea. Utakufa kama jeazi. Jeazi alikufa akaacha familia yake ikidaiwa deni mpaka watoto wanachukuliwa. Kwa nini? Walizoea mafuta, hawako yatumikia ya mafuta. Hebu nikwambie. Kila ambacho utatumikia mtu wa Mungu wewe ukakiwezi kukutumikia. Ukitaka kutumika mpaka na wewe, ukitaka kutumikiwa mpaka na wewe utumike. Halo. Bwana asifiwe. Nimehubiri chini ya wachungaji mpaka wengine wananidhulumu. Eh? Bwana asifiwe. Mpaka wengine wananidhulumu kweli, nasikia moyo wangu unaumia. Lakini naambia Mungu usikubali niache injili. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kuchiunganisha, mimi kama ni kuendea maji pasta, nimemwendea. Bwana asifiwe. Kama ni kununulia pasta chakula, nimenunua. Na sisi siku moja. Bwana asifiwe. Hata hivi juzi tukiwa na mke wangu hapo, tunaenda tunawafulia nguo. Haleluya. Mahali walikuwa wamefuga kuku. Tunaenda tunafagia zile kuku mahali zinakaa. Tunaosha, tunamop kweli na dasta. Bwana asifiwe. Kile tunachofanya ni nini? Tunataka kulipa gharama ile mafuta tuweze kuyapata. Uliza mwenzako wewe unalipa gharama? Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, huyu mtu anaendea Elisha. Anamwambia kunaendaje? Akamwambia uko na nini? Wewe leo hii uko na nini? Uliko huyu mwenzako muulize kwa kabila yako. Wewe uko na nini? Yumdimizo muulize wewe uko na nini? Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, kuna gharama kutembea na kuani. Si bure. Bwana asifiwe. And you mind the book of Matthew chapter number 10 verse 42. Somebody read for me. Mafuta ni kulipia gharama, si kwa mkono. Mtu akikudanganya ndio utakuja hapa ati unishike koti alafu useme hiyo mafuta yangu hapa. Hata ukikamata urara hapo. Matthew chapter number 10 verse 42 nasema ni 41 and 42. Apokee nabii kwa kuwa ni nabii. Atapata thawabu la nabii. Naye ampokeaye mwenye haki kuwa ni mwenye haki. Atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu yeyote awaye yote atakaye
cha mmoja hapo. Mhm. Wapo wama wadogo hawa wa kikombe cha maji. Mhm. Ya baridi. Mhm. Kwa kuwa ni mwanafunzi amini nawaambia. Nitakupokea kama thawabu yako. Bwana asifiwe. Hapo hapo tunasikia Yesu Kristo anaongea. Anasema ya kwamba iwapo kuna mtu ambayo atampokea kama nabii atapata thawabu ya nabii. Yule atakayempokea kama mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na yule ambaye atakayemnywesha kikombe ya maji basi naye atanyweshwa, maana hatakosa thawabu. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Wewe kwani wako unamfisha? Wewe kwani wako unamlisha? Wewe kwani wako unamnywesha? Wewe kwani wako umemfanyia nini? Lakini unahitaji hiyo mafuta ikutetee. Bwana asifiwe. Wacha nisiwafiche. Unajua hii injili ilihubiriwa wangu na wachungaji. Hata wale wanalipata sahihi wanachoa hii ilihubiriwa wangu na wao. Hii inahubiriwa kama na vichwa kama mimi. Bwana asifiwe. Maana hivi. Bwana asifiwe. Iwapo mtu wa Mungu ujui huyo mchungaji wako analala wapi. This is the reality. Bwana asifiwe. Kweli kabisa. Iwapo ujui huyo mtu anaishiache. Iwapo ujui huyo mtu anakulaache na anakunywaache. Bwana asifiwe. Hata akikuombea na upendo, hiyo mafuta iwezi. Ndio umeanza kumwambia ni ukweli. Ndio naona imani imeni mdogo. Sio mtingi ndio mwambie na ndio maana imeni mdogo. Bwana asifiwe. Maana yale mtu ameweka mafuta ndani yake ni chombo chake akitumia vile anavyotaka. Bwana asifiwe. Hebu niambie uko na sufuria. Na hiyo sufuria umepikia lakini hautarudi kuosha. Kesho utaipikia. Bwana asifiwe. Je, wewe ambao unanipata na wewe ambao uko kanisani. Je, wewe mchungaji wako unajua anakula nini? Anakunywa nini? Anavaa nini? Anaishi wapi? Na wengine hapa hata hawajui nyumba yangu iko wapi. Wanasikia tunatoka pande ile lakini hawajui hiyo pande ni wapi. Bwana asifiwe. Amen. Hata wengine wacha hata ujua kwangu. Wengine hata hawana namba yangu. Bwana asifiwe. Lakini mtu anasema yeye ni Mkristo na anasema kwanza yeye ni wa maxima. Hallelujah. Sasa aje. Na iliari hata you are not connected in the outer. Bwana asifiwe. Wanangu sikia hii. Iwapo unataka kuungana na madhabahu hayo. Bwana asifiwe. Hauwezi ukaingana na hii madhabahu ya maximum kama kwanza hujatambua mafuta iko kwenye madhabahu. Na hii mafuta haiwezi patikana pasipo kuani. Lazima kukue na kuani. Kisha yale mafuta yaweze kufanya kazi. Haleluya dad. Bwana asifiwe. So iwapo unataka hii mafuta ikutetee, ni lazima uyafali. Kwa nini tunanua auto? Bora tununua ile nyingine tamu. Haya basi. Bwana asifiwe. Sasa ndio maana unakuta kwamba kila mmoja akona mafuta ambayo anapenda ambao ni kuani. Ameona ile neema, ama anaona hii neema inanitosha. Hii neema inafaa. Bwana asifiwe. Hebu nikwambie. Iwapo mtu wa Mungu utaingia kwa anga hii. Amen. Even if I'm a prophet, kuna mambo sitaona kwa maisha yako. Wacha nisikufiche. Bwana asifiwe. Kuna mambo sitaona. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza kupata na chambo na sitajua, labda niambiwe na mtu, lakini mimi mwenyewe najibu na Mungu atuwezi kuwasiliana. Bwana asifiwe. Wewe hayuko kwa anga. Nikuulize, wewe watoto wako. Wale watoto wako na wale ambao wa majirani, watoto gani unachoa watu wa wagonjwa? Ni wako. Unless jirani akwambie mtoto wangu ni mgonjwa, ndio? Sasa hivyo ndivyo katika anga iko. Kama uyuko connected na anga hii, siwezi jua ukiwa na jambo fulani na kusinya. Bwana asifiwe. Baka wakati utaungana na hii anga, hata usipoungana lazima niambiwe na mtu.